majina naitwa Anthony Kimani, kocha mkuu wa timu ya FC Leopards. Nilianza kucheza mpira nikiwa kijana mchanga sana katika maeneo ya Korogocho kule. Na basi nikabahatika nikapata nafasi ya kujiunga na timu ya Maisa nikiwa katika umri mdogo sana. Na nimekuwa na nafasi nzuri ya kuweza kukua katika mikakati ile Maisa imekuwa imeweka. Kwa hivyo nimetoka kutoka kule chini kwa kucheza katika zile ligi za miaka ama vijana wa chini ya umri wa miaka 12 nikapanda vile 16 mpaka nikaweza kujiunga na timu kubwa ya Mathare United. Na pale basi nikaweza pia kubahatika kukua nahodha wa timu ile ya Mathare United, tukaweza kupata kushinda kikombe cha ligi kuu ya kandanda hapa nchini Kenya mwaka wa 2008. Pia vile vile nimepata nafasi ya kucheza katika timu yetu ya taifa ya Harambee Stars. Na vile vile baadaye basi nikakuja pia nikajiunga na timu ya FC Leopards ambapo tuliweza kushinda lile taji la Shield Cup mwaka 2013. Na basi baada ya pale nikakuwa nimepata jeraha ambalo lililazimisha kuketi nje ama kufanya upasuaji kwanza na basi kuketi nje. Na basi pale ndo niliamua lazima niweze kutafuta mikakati ingine ya kuhakikisha kwamba maisha yangu inaendelea. Na pale pale nikaanza kufanya mafunzo ya ukufunzi pole pole. Vile vile nikaamua pia kuanza biashara, jambo ambalo lilinichukua muda kwa maana nilijua lazima niweze kuchunguza, niweze kufanya utafiti mzuri ili mradi basi niweze kuanzisha biashara ambaye kwa kweli itaweza kukimu mahitaji yangu. Kwa hivyo basi ndivyo niliweza kuanzisha biashara hii ya Models Car Accessories. Na kwa miaka ambayo imepita ningependa kuwashukuru wachezaji wote wa kandanda hapa nchini Kenya kwa maana wamenishikilia sana wachezaji wengi, kina Alan Wanga, wote wana magari yake yote yanachukua vifurushi vyake hapa, nanunua miguu yake hapa, nanunua rims, na wachezaji wengine wengi ambao wamekuwa wakinisaidia kuhakikisha kwamba biashara yangu inaendelea. Kwa wachezaji wengi nafikiri jambo ambalo labda sisi usahau ni kwamba mchezo wa kandanda ni mchezo ambao huwezi ukacheza kwa maisha yako yote. Ni kwamba una miaka michache sana uweze kutengeza maisha yako ya usoni, kwa hivyo una miaka kama 10 hivi. Kwa hivyo nafikiri ni muhimu wakati unapocheza uanze kuweka mikakati ya maisha yako ya baadaye. Kama labda una nafasi ya kuenda shuleni ukasomea taaluma fulani, ni muhimu ukaweza kufanya vile. Kama vile vile pia una uwezo wa kuweka biashara, nafikiri huo ndio wakati mwafaka wa kuweza kuweka biashara ile, ili mradi wakati utakapokuwa ukistaafu kwa masuala ya kandanda basi inakuwa ni rahisi kwako kuingia kwa biashara yako na maisha kuendelea. Kwa hivyo ni vyema sana kuweza kuweka mikakati mapema. Na nafikiri tukianza vile kama wachezaji ama wachezaji ambao hivi sasa wanacheza kianza kuweka mikakati yao ya maisha usoni mapema, basi itakuwa ni virahisi kwao kuingia kwa maisha baada ya kandanda na basi kupata kwamba bado wanajimudu kimaisha.